tuko na mpango ya kuimprove mambo yenu ya maziwa. Tuko na milk coolers ambayo itasaidia nyinyi in the quality of milk. Hapa Kiambu tutawapatia milk coolers before the end of the year 35 mpya ambayo tutajaribu kuweka kwa kila ward. Na bei hii ya maziwa tunaifanyia hesabu. Haiwezekani kwamba maziwa bei ya maji inazidi bei ya maziwa. Iko maneno hapo Kiswahili mingi. Lazima tutatue. Si ndio? So hiyo iko mezani tunafanyia ukarabati. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie pia ni kwamba mbegu ya ng'ombe zetu sasa tumeweka pesa ya kutosha kama serikali na tumebadilisha sheria katika ile finance bill. Sasa tumesema vaccines, madawa ya ng'ombe, mbegu ya ng'ombe, tumeondoa ushuru, tumeondoa VAT, tumeondoa duty, ndio ikuje bei ya chini, ndio tuweze kuzalisha ng'ombe ambayo inatoshana na kutupatia maziwa na ya nyama. Na ile sexed semen ambayo tumekuwa tukinunua 10,000, 10,012, sasa tumefanya mpango kamili. Sasa tutakuwa tunauza shilingi 3,000 ile sex cement. We've reduced it by almost 3 times. Na ile ingine ya kawaida tumeweka bei mzuri ya karibu 200, 250 hivi. Wamatangi anajua hiyo kazi na tunataka tusukumane na hiyo kazi pamoja. So tuko na mpango maalumu.